Kiwa chini ya uongozi wake mkurugenzi mkuu wa bendi ya huduma polisi tawala Bwana Mohamed Juma, akiwa ni kamishna wa polisi wakisaidiana naye mkurugenzi wa mpiki kwenye bendi ya kikosi cha DSU ambaye ni inspekta chifu inspekta Daudi Ndonye. Dhambi ya siku ya leo ni Kopro Yohana Mtunga kutoka Administration Police Service. Wimbo chini bendera. Asante sana wanabendi wetu.